Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mchungaji Victor Makundi, mchungaji kiongozi KKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani na usharika huu wa Kibamba. Nichukue nafasi kuwakaribisha katika tafakari ya Pentekoste. Jumapili ijayo ni siku ya Pentekoste na ningependa kupitia kipindi hiki niweze kuzungumza mambo machache ya kuhusiana na Pentekoste. Neno Pentekoste si neno la Kiswahili, ni neno lenye asili ya Kiyunani na maana ya neno Pentekoste kwa Kiyunani ni 50. Kwa tunapozungumza Pentekoste tunazungumza siku ya 50 mara baada ya kufufuka kwa Yesu, yani Pasaka. Kwa hiyo neno Pentekoste ni neno la Kiyunani na likiwa lina maana ya siku ya 50. Kwa nini sisi tuna Pentekoste? Historia inatuonyesha katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza, ukisoma utakutana na habari ya siku ya Pentekoste, yani siku ya 50 mara baada ya kufuka kwake Yesu Kristo. Wanafunzi walipokuwepo pale katika mji wa Yerusalemu, walipokuwa katika kile chumba ambacho walikuwa wamekaa kwa ajili ya kuomba, Biblia inasema ziliwatokea kama ndimi za moto zilizogawanyika na zikaijaza nyumba ile. Wote wakajazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nao wakaanza kunena kwa lugha ambayo watu waliokuwa wakiwasikia, kila mmoja alianza kujiuliza ni kitu gani kimewatokea watu hawa hata wanazungumza kwa lugha ambayo ni lugha za asili ya kwao. Manake nguvu za Roho Mtakatifu zilishuka na uwepo wa Roho Mtakatifu uliwashukia ile siku ya Pentekoste, ambapo ni siku ya 50 katika mji ule wa Yerusalemu wakati wanafunzi walipokuwa wanaomba. Kwa kihistoria Pentekoste inaanza kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza. Utasoma na kuona wakati wanafunzi walipokuwa kwenye maombi na jinsi ambavyo walijazwa nguvu za Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha. Sasa sisi kama Wakristo, kwa nini tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste? Tunasherehekea sikukuu ya Pentekoste, kwanza tunakumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, lakini 2 tunakumbuka kuzaliwa kwa kanisa. Pentekoste ni siku ya kuzaliwa kwa kanisa. Mara baada ya Roho Mtakatifu kushuka, tunakumbuka mahubiri ya Petro pale Yerusalemu alipohubiri kwa nguvu na kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Watu wakachomwa mioyo yao, wakauliza tufanyeje, na Petro akawapa mwelekeo na watu wakabatizwa pale, wakafanywa kuwa wafuasi wa Kristo. Kwa hiyo tunayo Pentekoste kwa sababu tunakumbuka kuzaliwa kwa kanisa, tunakumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, na ndiyo maana mpaka leo kanisa limeendelea kuadhimisha sikukuu ya Pentekoste. Kwa Mkristo wa kawaida kuna faida kubwa sana katika kusherekea sikukuu ya Pentekoste na kukumbuka sikukuu ya Pentekoste. Moja ni birthday ya kanisa. Tunapokumbuka na kusherekea kwa Mkristo wa kawaida, tunakumbuka kanisa kuanzishwa. Lakini jambo la pili, tunadhihirishiwa uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini. Tunaposherekea Pentekoste, umuhimu wake ni kwamba tunadhihirishiwa ya kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu upo katikati ya maisha ya muumini. Kwa Wakristo tunaongozwa na uwepo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu katika kuifanya kazi yake. Lakini jambo la tatu ni sikukuu ya umoja. Wakristo tunaitwa kwa pamoja. Ile siku ya Pentekoste walikutana watu wa lugha mbalimbali, wa mataifa mbalimbali walioenda kufanya biashara pale Yerusalemu. Lakini kila mmoja alipokea kitu, kila mmoja alijikuta anahubiriwa na kusikia maneno ya lugha ya kwao. Wote wakawa kitu kimoja na wote wakapokea sehemu ya uwepo wa Roho Mtakatifu pale katika mji ule wa Yerusalemu. Kwa Pentekoste ni muhimu pia kwetu sisi Wakristo, maana ni sikukuu ya kutuleta pamoja. Tunakutana pamoja, tunakubaliana pamoja. Kanisa limeanza, Roho Mtakatifu katikati yetu sisi waumini, lakini sisi ni kitu kimoja sasa ndani ya Roho Mtakatifu. Wote tunakuwa ni taifa moja teule la Mungu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya Pentekoste, na Mungu akupe maandalizi ile siku ya Jumapili ya Pentekoste. Basi sote kae pamoja tukijua ya kwamba Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Mungu awe pamoja nani. Amen.